Nama waangalizi wa HCDN mkori dunga ana kwa ana baada zenyakati zinu wizo ikao leo juma tarehe sita mwezi wa janvier mwahazwi zili wa 22 takriban zilera za saa 12 ngarjunda o harma lebavu la henor baina domombwani uhuja harma ya Carrefour gamsongo yona hawanyi ya Carrefour ya uhea domaju banda dakika nchashi vanu rinji ya rimone sani angsti de kao de ajiri kao linu gari lala hahaya uhuja vanu babo lende na udirape lidubu ungamakuru kao inu dodge banda yabo rireje ya marabi liho riparisa mwanyasi kao mengonine mazofera kao wobalie magari holi honda ye ika wajibu rimtengeleye iliri mhojimba wabi ya oneseze ajali zilo harumaye nziya inu haswa tande le pare lilala ranguha haya honda mitami huli manale pare linu galilao hakuwa kwa kuholi honda ye ya ruonese melezo zaidi banda ajali zingi songo jiri hunu eno siku nama manama salamu alaikum majanazi benwa mejamalu mupao shama janazi ujibona zini kanza ujipresent mbala tuzi tiona na wa mwenze nindu yo shambu shirio wa rangali yao mahamema wa hairi na heri na mahaba menji ni ya zamana ya shindi ya mlele ya tuhunda ya hundre hamwe 2023 inu unetaza li halibela anema rese ya zalatumani Vanu mimi omimuhangu tikata na mbia zaratuma ya zeze pare. Ya zeze pare? Oui. Anamnaje? Oui. Yazio hotia hawa zime magari? Yazio hotia. Etozi. Yazio hotia. Opa. Yave di danger. Vanu juzi si uparsoni ya nune masiho. Hakika. Njandia. De helilu. De anksida juzi. Ya juzi masiho. Juzi wewe. Mimi amumbo de rasi uhangu na mvoti. Ti mvoti na miti na tunuze faida zai ya muruze faida zai. Amu mwambu wa zeze parizini. That's it. Ngoni la doji. I don't know. La doji. Ile ni vilivana mbwani tika 100 kilometra mwedu waka ya 7. Shai moto inzia wika tujua. Wane inzia inu inzia tuwa ni mashinua. Ne mashinua no makatili. Pao mwambu za nimeli. Ne mashinua wane inzia mipashe. Kijama normali ni pashe. Ni tujenze anu genzahe. Makatili hao fasirika wabenzi wai pashe hao hazindi. Hazindi kwa jashina parisa. Yeto saji uyo kwa jeparisa. Ninga mina mtala mufaransa na aneleza hadisi. Haba umarashi wangu. Ino wakatona mwenzi hain kwa kamweli njibu hari. Inu ya la misami uluhenda. La misami uluhenda. Tule kamweli njibu hari. Maneka nga mweli njibu hari. Mesha kwe 120 kilometra alere kwa unu mdungujo ngojo stope mbari utawe shuwa sae ni mjeni ngonu ya juze ulamba jini wale untu ya leo hapu andavi ya mwanzo mabiyoka kawati nukonje mazali fanya onji ya mwensi inu shazi mbia zifanya andavu ya fanya ipare vayo juka nziru ni amba jini mambo ikaitimu hisa wado lewa fumbuni wado belu Lewa fumunu wa mahe parike jati ilwa belwe muhi, belu mtiki, belu chao. Uyo chiyo wajodi wa jito sena. Banda nguamboka kwa tabi hao. Wawai. Wawai kachuwa mbeka kepare shidi ya mtiki. Pahole wo. Wajaba, belwe yu wa peu. Anga bahadi sikata hapa hantu shida na iparisano holiho wanasokana zembi kaode zifanyishi ya hoso ni mwara isi dotaze pare zinu hanamnaji holiho wanungu endo mbiyo wanungu wanao kamimi tika na pare mbi tikolabano tika wala mwambongu fanyo nae bacha za pare kamrubano ndambeni nyurubano ndambeni nusiku japol fanya janziani wawe ilombi mwambo keri ya itoka helile pare Hampamba no rivire. Hampamba no rivire. Salama. Ashema gariba yo sena na katudumu hata katumariki. Madame Jovo Trasi, narige mwana mshu agumbe ni. Yaje hunu, tino ufanya kisita. Na mitila waba, mtende mitza mtila waba nini. Jutu wambie masiho, njambia. Remember it. Tilo waba nini, tisi hii. Mimia mjwenzia, katisomo.
abanu mopawe hadisi helikao ujoyeleza yentongeza swafi yerisi juharma yepare wiyo haunde mazofera wa wanu gabu wanzu walona utala muonti juban sutudu watu watawe haini mbrona mna kwa mbilo avyo peli zafira watongwa kerewa wanzu nchi ya ni hunu wata haini mtu mtawe unanda mtamiu la finansi dabani mtu mtawe mwinjine sonda unanda mtawe Hasibabu kau umatale matale wambio hau keni mzani o ivanunga we manga mjomba kaja we ragari mama mangu labo mjomba kaja we ragari ama zafira yanu zisafira zinu yanu magari ya itali yanu magari ya witi inspesiali ya dota hawandu wa mungo hiba ima polisi ya metali ndi wakoro me magari yanu Amade shimiki, vane shimiki, watu wavura hunde oo. Mwamago juenje mani hunda o duniani. Ndo kami unu ama ajishanja poro vura msi. Elewa, vane shimiki ni zafira zinu, zo sawa. Haina moto mtsawe na ni kwa gari ya open. Mwaza unesoha ukaba le jobala gari. Kamta wa banazani njomu banazara te pacha jamba mfe. Mupao ngabo makali makao yote kileziwa juma wa kumoru. Mkili shakaya. Wanu ngambi shakaya. Yanu mazetwani kwa karujuka unu kami suruni. Boe misuri. Mika unga mwone mibuta ila. Mishakaya mazetwani kwa unga unese ukaya. Zekibeza hozi pulongwa. Oui, d'accord avec toi. Manami sifanya tono mbili. Vanga bonzi ya ukaya rudo stadar. Hamade viraji ya bani. Daban rudiyo. Vano jojaba natabano na mzaza balamu ana. Ngu traverse. Wawado kama zamu. Elewa. Gabo, wala meteo. Ojo meteo. Olise. Awutifanya tono mimi. Nzi ya uhe Abdulhamid. Oui, sikana odi. 80 si laba la muheo sono mrumza za bala mwa traverse bona fanye tono garde o lo mkabo une mru vanu gamina mwana si wangu ya ya dahoni ya yohana kapi vanu kare furia unjia do da vanu babo baba do kama zamu na mdo tahadhari Vanu kwa kama zamu yako jomlwa nwe pare hii jomlwa wanana damu wararulwa wakati wako zao wabado kama zamu wakama kaburi hai ndonobo na uparesa wanga wanzia zilomu nukaya nandonobo tahadhar mimi sikabo meteo si ulu odi akati odi Odi 80, pardon. Si l'on mette en mouheyo, si on nomme la zawana, y a traversé au... Salama. Y a traversé au... On la gardienne à Mokabo, on est à Kabo. Va nous la montrer à Tchouhana, garata, jada, on y va là. On n'en compte pas le faire. Eh, Hadissi, ah, ouah, na, ouah, ouah, si ma voir, ah, ouah, jaka, zema jinga, jaka, za. Ah, toka, ya. Zema ji, si. Oh, tchao, si la manche. Il n'y a pas de Peugeot. Il n'y a pas de Peugeot. Il n'y a pas de Peugeot. Il n'y a pas de That's a mbiba ya hambi hadisi. Ya bangi hamu iso huliho ngara johanza reke wale. Sibahi tena gojori swamihi manaru parsa gizafuma. Haliho huliho manadamu isila mwajapari siyangisida. Wewe nga una deba yaho na wangu. Mimi azalatuma netimu yu. Punwa, netimu yu. Mana tika nandruwe njini nishimi nao. Kabacha pa unikarete, kabacha pa unikadete. Chawe hami tukuza. Vanu zembiza hepi njapo zionongozo nuzi hatia zina ndugu afao
tamakazia. Ndi mana nzoro nese hodiho rizie. Mimi chukuba la zeze pari. Mani ya mahame kacho ndo wafawia. Uporcha kisida jirama. Wewe. Yeah, no, no, no. Ame nuvelani. Uporcha kisida jirama. Ça veut dire que ya wengo jibiwa. Bahani. Zengamazila. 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 Kawacha jali. No, no. Yes, afila. Goni. Galia ila ruleo. Goni. Goni ila ruleo. Hakika. Nazila rutukuza baba. Sawa, sawa, sawa. Ah, holi ho. Makalima amu isoka ujuanza unike mazofera ili. De prudence. Manam numdu hazi ya kuhamba. Hambabi, hambabi. Mwenda hambabi tirewe. Imanashi wangola ni vilivana buwa nasa de blikinyota. Yabale doji. Pushi ufwa. Ufwa. Tihale. Nami tika. Hani viliva la sebe. Da usebe. Sebe. Ufwa. Mami ya uvilava na mwede mitsami uli. Timparse wa imaba. Tifanya salama. Kami tiba la kli. Yoshe kli hangu yungi yo komfortabla ni yae. Challenge maza doji. Yo kujuka uha. Mana doji hana mortiseru kaya ikajuka usani gari. Ambushire mara iya nuambio kaya. Wambi wansawe ni na wambude wadwenda hambari ya mpare inu. Mana mimu mbe. Chengo ugofu kumfrima wa mitsamihuli kango mapuida. No wa mitsamihuli kuna posha kutida mitsamihuli unu. Chekala tisao. Msawe ni mbude yao. Doinyi za kutida unu. Kainu pare yao. Ok, maraba menji, ya wange hata mpaka da yavo, ngarjodo nana tena, rimambia nukana. Banda, ra mwene sani video ya mando ya anksida kaonde ya jiri kao inu doji kao ila languha haya uhuja ikao mwanyasi mopao. Harinika, uswanifu wa ukana havira na nae, haviri na mvume na dibi nyukunyota. Hodo wangalia, homwaswili, haparisa, woya duba homba vanu vanu. Haunesateka tato hima, hanyongo wa henzahe. Sha toi gurejeza hemoroni, hahimi vanu, ili atunde holio imani mrejei, ili atunde ruono kaka iri rimrenge, rimuishi fikra, nezijiri yo homa barani hunu, hasa tandele pare linu holio, woi shofera je mazofera, ya wenge ngamtongo ona ezajiri, mazofera mailita wanu bahi wajawa bahi wabepare basi basi bahi bahi nguwa hadisiu bahi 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 inda zila rtungoza ambayo mba kaya nsinu ya nsinu yonchema wabepare so ye mwanama mopao hatimizi interview nguanzu yenzahe basi watu hima basi ha mwono tawanu hadisiu bahi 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 wabepare bahi bahi bepare ya wange kasinyangu kasinyangu ya wange maraba menji ya tampoka nda yafo karjodo nana tena hamwabar na majiza sana za saya yekaye mauti iriza ze jamaa pia wa mansalam badara mwambia nukana unu do mji wa do mambani entre vokare furta o ngamono kare furya he ya do maju kao leo juma tarehi 6 mwezi wa janvier mahazizi liwe 22 kao di ansida inu ya jiri kao inu doj kao ibali ya mbiya kisautosha irate sha alhamdulillah ngeja kauha ya bonge ye manevru kao ndia fanyiwa kao yuko bidi kauhe sha ngamona uka ngeja kauha tainu oweni tawanu wa sawa wasuli wajo watahe shawiri wa ujusa legari walirejeze obahanu kao ilakaya ya bonge mwanawe panti hiyo ya bonge kubidi kaligari linu likauha sha mnyezi mgu wa ye ya ujua usitiri shumbe shahe ya ujua ufanya mirakli mana ngamjoka mungu yeka nazimishindao mungu yeka nazimishindao heni hizo yanzo yafanye yofanya uyanzo ya mhifadhi yo mhifadhi yanzo ya mrote yanzo ya mangamise hizo pia yo jozifanya ekangwanzo yabonge de mana kao ye doji inu kao ebahanu ya laya nezembi ya kuhenda kao kubidi ikauhe geja kusa hata geja kusa hata itosi nezempine zombili za kote wa he diria kao ndeza tambalia tambalia basi marhaba menji ze jamaa pia masalamu.